chumba cha nane ndivyo tunavyofungua mlango huu. Nikiwa na maana ya kwamba sehemu ya nane ya wivu. Tuingie ndani nikukaribishe sana sana kwa moyo mkunjufu. Tuweze kuangalia namo kuna nini ndani ya sehemu ya nane. Kumbuka sehemu ya saba tuliona upendo wa Richard na Dina tayari umerudi kuwa kama mwanzo. Sababu ni wewe mwenyewe utakuwa unafahamu. Tuendelee kujua mengi zaidi sehemu hii ya nane. Mohsen alibaki na kinyongo tokea siku aliyokatiwa simu na Dina. Kitendo hicho alikichukulia ni dharau aliyofanyiwa. Hakuamini kama kulikuwa na dharura iliyomfanya Dina aikate simu hiyo ghafla. Tena bila hata kuomba samahani au kutoa neno lolote la kumtahadharisha kabla ya kuikata simu hiyo. Moja kwa moja Mohsen akakichukulia kitendo hicho alichofanyiwa na Dina kilikuwa ni kiburi kilichoonyesha kumthamini Richard na kumdharau yeye. Tukio hilo likawa limemdhihirishia kuwa tayari Dina ameanza kuwa karibu na Richard. Ni mazingira ambayo alikuwa ameyatabiri awali kuwa huenda kuwa pamoja ama uwepo wa pamoja wa safari hiyo. Lengo lake lilikuwa ni hilo, lakini Mohsen hakutarajia kama lingefanyika kwa haraka hivyo. Hofu iliyoingia wivu ikaanza kumtafuna. Wasiwasi wa kuwa huenda Richard na Dina wamekwishafanya mapenzi ikampandisha jazba. Dhana hiyo ikamgubika kwenye wingu kubwa la wivu. Donge likamkaa kooni. Akatambua kuwa Dina ndio basi tena kwake. Kitendo cha kuhisi Richard amekwisha ingiliana kimwili na Dina huko Arusha waliko kilikolea moto wa wivu uliokuwa ukiuteketeza moyo wake. Akatamani kupiga kelele, akajizuia. Akaanza kumlaumu Dina moyoni kwa kujirahisisha kwake kwa Richard. Kwa mara ya kwanza alilaumu nafsi yake kwa kukubali kujiingiza kwenye penzi la kumpenda Dina. Alikiri alikuwa akimpenda na alikuwa akimhitaji awe karibu naye wakati wote. Lakini pia akamwona Dina kuwa ndiye aliyemuingiza kwenye penzi na baada ya muda mfupi ameamua kumuumiza moyo. Aliona ilikuwa ni aina ya dhihaka aliyofanyiwa. Mohsen akaapa na yeye lazima amuumize Dina kama vile alivyomuumiza yeye. Akaanza kufikiria njia za kulipiza kisasi za kumkomoa Dina. Akamkumbuka John. Wow! Alikuwa hajawahi kumwona, lakini alikuwa na habari zake zote. Ni Dina ndiye aliyekuwa anamwambia wakati alivyomjulisha kuwa ana mchumba. Dina alivyozungumzia mengi yanayomhusu John na kumjulisha hadi anakofanyia kazi, akapanga mfuate John kazini kwake. Akaenda akamuulizia kwa mlinzi, mlinzi akamwambia yupo. Mohsen akaomba itiwe. Hii inaitwa mbwai na iwe mbwai. Ama wengine wanasema ukinisaliti ninakusaliti titi for tat, titi for tat. Yes. John alipotoka akashangaa kumuona mtu asiyemjua. Naitwa Mohsen, najua hunijui lakini mimi nakujua. Mohsen alisema huku akiangaliwa na John kwa makini sana. Nadhani wewe ni mume mtarajiwa wa Dina au sivyo? Kwanza John alisita kujibu. Akaonyesha wasiwasi wa kutojua kule anakopelekwa kimazungumzo. Ni nani aliyekueleza kama mimi ni mume mtarajiwa wa Dina? Aliuliza. Ni Dina mwenyewe. Mohsen alijibu kiuhakika. John akaganda na kuonekana kushtushwa na jibu alilopewa. Ilikuwaje mpaka akakwambia wewe? Tunafanya kazi pamoja. Alishanipa kadi ya mchango ya send-off ili nimchangie. Katika maongezi yetu ya kawaida alinitajia unapofanya kazi na ndio sababu nipo hapa kwa ajili yako. Swali langu liko pale pale. Wewe ndiye mume wake mtarajiwa ama? Ndio ni mimi. John alijibu akionekana bado yuko kwenye wasiwasi hivi. Aha. Sawa, vizuri kama ni wewe. Sasa sikiliza. Mimi ni mwanaume mwenzio. Umesikia? Mohsen alizungumza kwa sauti ya kishari iliyokaza. Hawa wanawake unatakiwa wajue kabla ya kuamua kuoa. Usijue tabia zao, ujue uadilifu wao. Je, ebu naomba kwanza nikuulize. Una kifua cha
kuzijua habari zake. Isije nikaendelea hapa afu kumbe mtu kazimia bure. John alianza kuonekana kuchanganyikiwa baada ya kuambiwa hayo. Ah, nipo tayari. Alisema akijaribu kuifanya sauti yake imjengee taswira kuwa ni kweli alikuwa tayari. Hata hivyo, uso wake ulijenga hofu ya kile alichokuwa kikisubiri kuambiwa. Sawa, naona ndio uko tayari, lakini tatizo sio kuwa tayari. Mawson alisema kama vile mwalimu anayemwelekeza kitu mwanafunzi wake. Kifua chako kipo tayari kuhifadhi siri ninaotaka kukwambia? Sio tena eti uende ukapoyuke kwake. Oh, siji hivi na hivi, Mawson ndio aliyeniambia. Hapana. Kwani unaniambia kabisa ukweli? Unaweza kuhifadhi siri? Mimi naomba uniamini, sitomwambia. John alijibu kusema kwa utulivu. Mawson akawa na uhakika kwa wakati huu mapigo ya moyo wa John yalikuwa yakipiga kwa nguvu kifuani pake. Na hapo ndipo alipokuwa akipataka. Nadhani unajua kama Dina yuko Arusha. Alisema. Ndio nafahamu, aliniaga. John alijibu huku sura yake ikionekana kama aliyepigwa na msukure hivi. Aha, sawa, najua amekuaga kuwa anakwenda kikazi. Lakini ngoja kwanza niangalie hapa. Okay, hamna mtu. Lakini kwa taarifa yako hakwenda kikazi, bali amekwenda kustarehe na mtoto wa tajiri mwenye kampuni, anaitwa Richard. Kutajiwa jina la Richard, John akahisi aina ya kizunguzungu kikiwa kimemwandama. Mapigo ya moyo wake yakaanza kumwenda mbio. Damu ikamchemka na uso wake ukawa mzito. Akajizuia ili usiyumbe au kuanguka. Najua amekwenda Arusha, lakini kikazi. Hatimaye John alipata nguvu ya kusema. Unataka kuniambia kwamba hakwenda kikazi? Kiofisi imetafasiriwa kikazi, lakini ni zaidi ya hivyo ndugu yangu. Sawa, wewe amekuaga unaenda kikazi, kwamba ni mkeo amekuaga sijaenda kikazi. Hivyo hata ofisi yenyewe walivyoondoka pale imeonekana wameenda kikazi. Kwa hiyo wametafasiri hivyo kikazi. John alijishika kiuno, akauinamisha chini uso wake na kuviangalia viatu vyake. Akaonekana kufikiri haraka haraka sana. Namfahamu Richard, lakini sikujua kama wana mahusiano ya aina hiyo, John alisema. Kwa hiyo mimi naomba kuuliza, waliondoka pamoja na Richard? Unauliza, jibu tena. Ndio, waliondoka pamoja, na kwa taarifa yako walipanda ndege moja kwenda Arusha. Ilikuwa ni habari mpya kwake. Dina alikuwa hakumwambia kama angesafiri kwa ndege. Kwa hiyo safari hiyo Dina alikuwa akijua kabla? Aliuliza. Ndugu yangu, mbona aliambiwa mapema tu? Tena aliambiwa siku tano kabla. Mbona hatari? Na vipi, alijua kama angesafiri na Richard? Richard ndiye aliyemuita kumfahamisha safari hiyo na kumwahidi kuwa angeondoka pamoja kwa ndege. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, haikuwa safari ya ghafla. Dina alindanganya. John aliwaza baada ya kukumbuka kuambiwa na Dina kwenye simu kuwa Richard alibaki Dar es Salaam. Samani, naomba kukuuliza swali moja la msingi. Alisema na kumwangalia Mawson machoni. Wewe niulize tu, mimi nimekuja kwa ajili hiyo. Mawson alisema kwa kujiamini sana. Sasa kwa nini umekuja kuniambia habari hizi? John aliuliza na sura yake ikawa makini kumwangalia Mawson usoni. Swali hilo lilionekana dhahiri kumyumbisha Mawson na akaonekana kukosa jibu sahihi. Ina maana wanaume wengine bwana. Kwa mimi nimekosea kuja kukuambia, si ndio? Ajikuta akiuliza badala ya kujibu. Hapana ndugu yangu, sina maana hiyo. Mimi nataka tu kukuuliza swali jingine, ndio maana nimekuuliza hivyo. Mawson hakujibu. Ni kwamba nilikuwa, yani kabla hapa, hebu naomba kufahamu, ulikuwa ukinifahamu? Tatizo nilikuwa sijakuona, lakini nilikuwa nikijua kuna mtu kama wewe ambaye anataka kumuoa Dina. Kwani vipi? John alishusha pumzi kwa nguvu kama aliyechoka, kisha akasema, basi bwana, nimekusikia na nitafanya kazi habari ulizonipa. Nisikilize, wewe ni mwanamume mwenzangu,
na mimi hili jambo limeniumiza. Kwa nini nakufanyia upuzi wa namna hii? Dina atakuwa na maana gani ya kukubali kuolewa na wewe alafu papo hapo atembee na mwanamume mwingine? Wewe chunguza hizi habari. Na wenyewe watu wanasemaga, kuna msamiati unasema nimeusahau kidogo. Lakini wewe ukishachunguza hii habari, wewe mwenyewe utajionea. Lakini utakuja kunipa mkono kama nilichokuambia ni kweli. Utakuja tu kunishukuru baadaye. Sawa, nimekusikia. John alisema na kuonyesha kuwa tayari tena kuendelea kuwepo hapo. Nashukuru kwa taarifa yako. Akamwaga Mose, na kabla Mose na jajibu, John akaondoka. Mose na kabaki ameduaa huku akimwangalia John alivyokuwa akiondoka. John airudi kufanya kazi akiwa na mtafaruku wa mawazo. Muda mwingi alijikuta akizubaa kuzifikiria tuhuma alizotuhumiwa nazo Dina. Moyo wake ulikuwa ukifukuta na mapigo ya moyo wake yalikuwa yakienda kasi. Wivu ulikuwa umetawala kila sehemu ya kiungo chake, na hatimaye kujigundua kuwa hata mikono yake ilikuwa ikitetemeka. Kila wakati alikuwa akisonya peke yake, na kuna kipindi alitamani aipige ngumi meza yake ya ofisini, lakini alishindwa. Ingawa hakuwa na uhakika na sababu hasa zilizomfanya mtu aliyejitambulisha kwake kwa jina la Mose ni kumletea habari hizo, lakini alikuwa mwepesi wa kuziamini kutokana na ukweli kuwa hata yeye mwenyewe kwa siku za hivi karibuni alijengwa na mashaka makubwa yaliyomtishia kuwa huenda Dina na Richard wakaurejesha uhusiano wa mapenzi kati yao baada ya Dina kuajiriwa kwenye kampuni ya baba yake Richard ambako Richard anafanya kazi. Lakini Lighty asingekuwa na hofu hiyo tokea awali. Kitendo cha Mose ni kumjia na kumpa barizo kingemweka kwenye mashaka ya kutomwamini, na pengine angemwekea dhana kuwa huenda Mose alimtaka Dina kimapenzi na baada ya kutaliwa ndipo akaamua kumfanyia fitna. Lakini ni ile hofu aliyokuwa nayo awali dhidi ya ajira aliyopewa Dina kwenye kampuni ya baba yake Richard ndio iliyomfanya avutike na madai yaliyotolewa na Mose. Ujio huo wa Mose akauona ni kama vile Mungu alimwelekeza aje amthibitishie mashaka aliyokuwa nayo dhidi ya ajira hiyo kuwa yalikuwa ni ya kweli. Pamoja na kuziamini habari alizoambiwa na Mose, lakini mara kwa mara John alijikuta akiwa kama haamini kama ni kweli Dina angeweza kumfanyia usaliti wa aina hiyo. Ni usaliti ambao awali walipeana viapo vya kutosalitiana. Mara kadhaa walikwisha kumjadili Richard, wakaapa kupambana naye kuhakikisha afanikiwi kuwatenganisha, huku Dina akichukua jukumu la kula kiapo kuwa hata iweje katu asingeweza kurudia na Richard. Leo kusikia Dina amekiasi kiapo hicho na kukubali kumsaliti, John alijihisi akiteketea kwa maumivu aliyoshindwa kuyafananisha na mengine yoyote yaliyowahi kumtokea tangu ajitambue kuwa anaishi duniani. Jioni baada ya kutoka kazini, John hakuenda moja kwa moja nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yake. Badala yake alikwenda baa na kukaa kaunta. Aliamua kukaa kaunta kwa sababu ya kuepuka kupata ushirika wa mtu anayejuana naye. Alihitaji awe peke yake, asizungumze na mtu yeyote. Mzongo wa mawazo ulishakuwa mshirika tosha kwake. Akanywa vya kutosha, na muda wote wa kunywa alikuwa amekipakata kichwa kilichojiinamia kwenye mkono wake. Hatimaye aliamua aondoke hapo baa. Aliuhisi ulevi ukiwa tayari kichwani, lakini hakuwa na uhakika kama alilewa vya kutosha. Pengine aliridhika na kiwango alichokunywa na kukubali kinatosha. Alitoka baa na kuiwasha pikipiki akarudi nyumbani. Alifika nyumbani usiku uliozidi saa 4. Alikuwa hajala chakula cha usiku na hakuhitaji kukila. Alichohitaji ilikuwa ni pombe aliyokwisha inywa kwa ajili ya kukabiliana na maumivu yaliyoletwa na Dina. Sasa wakati alipokuwa akiufungua mlango, alijihisi alikuwa akiyumba, lakini aliamini alikuwa akiyumba kistaarabu. Akaenda moja kwa moja chumbani kwake na kusimama kwenye kabati la kuvalia nguo. Akachukua picha iliyosimamishwa ambayo ilijengewa frame yenye nakshi ya kupendeza. Ilikuwa ni picha aliyoipiga akiwa pamoja na Dina. Picha hiyo ilionyesha nyuso na vifua vyao. John alikuwa akifua wazi kama alivyokuwa Dina. Wote walikuwa na mikufu ya dhahabu shingoni mwao.
lakini Dina aliongezeka kwa kuwa na sidiria ya kuogelea, huku mili yao na nywele ndefu za Dina zikionyesha kuloa maji kuonyesha walitoka kuogelea. Dina alikuwa nyuma ya Johnny akiwa amemwegemea kwa kumuinamia, huku amezungusha mikono yake shingoni mwa Johnny. Wote walikuwa akicheka kwa furaha. Ilikuwa picha nzuri sana iliyopigwa ufukweni. Akiwa ameishika picha hiyo kwa tahadhari kama vile alikuwa akiogopa isianguke, Johnny airudi taratibu kinyume nyume, huku akiangalia picha hiyo hadi alipofika kitandani na kukaa. Akaendelea kuiangalia hiyo picha. Mawazo yake yakaanza kuhama. Ikawa kama vile picha hiyo ilikuwa ikumkumbusha vipindi vyote vya raha wakati akiwa na Dina. Aliyakumbuka maeneo mbalimbali yaliyowaletea furaha walipokuwa pamoja, lakini kwa wakati huo yalikuwa yakimletea mashambulizi yaliyokuwa yakimuumiza moyoni. Kumbukumbu za furaha na vicheko vilivyotawala vikamkumbusha jinsi walivyokuwa wakizienzi enzi zao za upendo, huku kila mmoja akijiona amefika kwa mwenzake. Hali hiyo ya kuyakumbuka matukio hayo ilimfanya Johnny azubae hapo kitandani kama taira hivi aliyeudhiwa. Ghafla akayahisi machozi yakimtoka. Akaiweka picha kandoni mwake, kisha akajilaza chali kitandani, huku kichwa akiwa amekipakata kwenye viganja vya mikono yake na kuiangalia dari ya chumbani kwake, machozi yakiwa yanatirika kupitia kwenye ncha za macho yake. Johnny akaijenga taswira ya kumuona Dina alipokuwa akijinadi kwa kula viapo tofauti, huku akimhakikishia kuwa mwili wake ni kwa ajili ya Johnny na sio Richard au mwanamume mwingine yote ile duniani. Ni wewe ndiye uliochaguliwa Johnny. Johnny alisikia sauti ya Dina ikisema na kufanya mwangwi uliojirudia. Ilikuwa ni kauli aliyokuwa akiambiwa na Dina mara kwa mara. Lakini kwa hapo alipo, Johnny aliona kauli hiyo kama iliyozungumzwa miongo kadhaa iliyopita. Hasira zikaanza kushindwa kudhibiti uwezo wa akili yake kuweza kujizuia. Akajiinua ghafla. Kikafuatia kitendo cha haraka cha kuichukua ile picha na kuitupa kwa kuibamiza ukutani. Frame ikajiachia na vipande vya vioo vilivyovunjika kuangukia chini na vingine kukimbilia hadi kwenye picha ilipoangukia. Kwa sekunde kadhaa akaiangalia ile picha ambayo ilikuwa imejifunika. Akalitafsiri tukio la kujifunika kwa picha hiyo ni kama dalili za kumalizika kwa penzi lao. Akajikuta akilikataa wazo hilo na kujaribu kuliondoa mawazoni kwake. Akili yake haikuamini kama tukio la aina hiyo linaweza likawatokea wao. Ndipo alipotambua kuwa ni yeye ndiye anayetakiwa kuliokoa penzi hilo lisipotee. Ni yeye ndiye alitakiwa kumrudisha Dina kwenye himaya yake. Hakuna mwingine zaidi yake yeye. Kumbukumbu za kuwepo kijijini kwao zikamrudia. Akamkumbuka mganga aliyekuwa amemwendea. Akayakumbuka maagizo ya mganga na dawa alizopewa ambazo alihakikishiwa zingemfanyia Dina awe kama kondoo wake endapo atajipaka dawa hizo usoni muda mfupi tu kabla hajakutana naye ana kwa ana. Namwendea huko kwa Arusha. Aliapa. Johnny aliamka mapema asubuhi kabla hakujapambazuka vizuri, akiwa amenyongonyea na kukosa amani ya moyoni. Mawazo yake yalielea kwenye bahari ya wivu kila alipoijenga taswira ya uwepo wa Dina na Richard peke yao jijini Arusha. Furaha ilikuwa mbali na yeye na kuhisi maumivu ya moyo, huku akihofia huenda moyo wake umeathirika kiafya. Alikiri kuzidiwa kete na Richard, mpinzani wake wa muda mrefu, ambaye leo anamshuhudia akitumia utawala wa fedha kumnyang'anya Dina kwenye mikono yake. Hatimaye Johnny naye anaisalimu pesa. Shikamo pesa. Tuendelee. Johnny aliwazia karata yake ya mwisho ambayo ingekuwa ni silaha pekee ya kupambana Richard. Karata ya ushirikina aliyopewa na mganga ilikuwa ndio tumaini pekee la kumrudisha Dina mikononi mwake. Aliamini ndio itakayomaliza Richard. Ni karata itakayozifanya pesa na utajiri wa Richard visionekane vina umuhimu mbele ya Dina. Ni karata itakayomfanya Dina atekwe na penzi lake na kumuona yeye ndiye kila kitu kwake.
akaanza kuijenga taswira ya jinsi atakavyomkabili Dina huko Arusha na nguvu ya dawa atakavyokuwa amejipaka muda mfupi kabla ya kumkabili itakavyoweza kuifanya akili ya Dina itii kumsikiliza kila atakachomwambia. Aliipanga safari hiyo iwe na lengo moja tu la kufika na kumchukua Dina na kurudi naye Dar es Salaam, huku akimwacha Richard akiwa haamini kile kilichotokea mbele yake. Lakini kabla ya kuanza safari hiyo ya kwenda Arusha, John alijikuta akipanga kwenda kumuona mama yake Dina na kumshtakia kuhusu usaliti unaofanywa na Dina. Lakini pia akaamua kuifanya safari hiyo iwe ya siri, hata mama yake Dina asijue. Alimkuta mama Dina akiwa amekwisha kujiandaa kimavazi kwa ajili ya kwenda kazini. Alikuwa peke yake mezani akinywa chai tupu kama kichangamsha mwili tu kabla ya kupata kifungua kinywa kamili atakapokuwa yuko kazini. Ujio wa John asubuhi ya mapema ulimshtua mama huyo. Akamkaribisha John. John akakaa kwenye meza naye akaungana na mama mkwe wake kujimiminia kikombe cha chai tupu. Nafasi hiyo ya kunywa chai pamoja John akaitumia kuzijenga tuhuma zake dhidi ya Dina, huku mama huyo akiwa makini sana kuweza kumsikiliza. Ni nani aliyekuambia hizo habari? Mama Dina aliuliza baada ya John kumaliza tuhuma zake. Aliyeniambia ni mtu wa karibu sana na Dina, lakini sitokutajia jina kwa sababu nilimwahidi kuwa sitomtaja. Sawa. Mama Dina alisema kwa utulivu. Siwezi kukulazimisha unitajie, lakini kwa mimi ninavyofahamu huyo mtu amekudanganya mwanangu. Richard namchukulia kama mtoto wa hapa nyumbani kutokana na jinsi tunavyoishi na wazazi wake. Na yeye mwenyewe analielewa hilo, na hata Dina naye analielewa hilo. Sasa uwepo wa pamoja kwa Richard na Dina haukuanza juzi tu kwa sababu ya Dina eti kuanza kazi kwenye kampuni ya baba yake Richard. Hapana. Walijuana zamani na ukaribu wao ni wa muda mrefu na wako hivyo kama mtu na dada yake tu, na sivyo hivyo unavyofikiri mkwe Kwa hiyo aliyekuambia niseme tu amekudanganya. Sidhani kama kuna ukweli wowote mkwe. John akatambua alikuwa akitwanga maji kwenye kino. Hakumlaumu mama huyo, lakini alishindwa kumwelewa ni vipi alikuwa akiliangalia tukio la kukutana na kwa Richard na Dina wakati huo anaozungumzia. Kuwa walikuwa na ukaribu wa dada na kaka kama majirani. Akaona asipoteze muda kuanza kumweleza kwa kumthibitishia kuwa Richard na Dina walikuwa kwenye urafiki wa mapenzi wakati huo, na angeweza kuiwekea msisitizo hoja hiyo kwa kumthibitishia kuwa ni Dina mwenyewe ndiye aliyezungumza. Basi huyu mtu atakuwa hakunidanganya mimi bali amejidanganya mwenyewe. John alisema kwa kuhitimisha kauli ya kubali aishe. Basi uwe mwangalifu na binadamu wanangu. Binadamu ni watu wabaya sana. Ni kweli mama unayosema. Alafu mkwe, mwenzio aliniambia ulikuwa na mpango wa kuleta mahari hivi karibuni. Vipi, unatarajia lini? John akazikumbuka pesa hizo za mahari alivompa mganga aliyemfuata kijijini. Ni kweli na mpango huo mama, nitamtuma mshenga hivi karibuni. John alisema na kuyakwepesha macho yake yasimwangalie usoni mama mkwe kwa sababu alikuwa akidanganya. Mahari ni muhimu mwanangu, kitoa mapema. Itatupa sisi wazazi nguvu ya kumsii mwenzako ayo mwangalifu na vitendo vinavyoweza kuashiria mashaka kama haya uliokuja nayo asubuhi hii. Toa mahari haraka ili na sisi tuanze vikao vya harusi, na hili la vikao litasaidia kuiweka akili ya mwenzako kumfanya ajione tayari ni mke wa mtu, ili awe na nguvu hata kukabiliana na kuepuka vishawishi vingine. Kwa hiyo sidhani kama kila mtu anapenda nyie mfunge ndoa, hapana. Wapo watakaojitokeza kuizuia ndoa yenu isifanyike kwa kutumia hila tofauti kama huyo mtu uliyemtaja. Kwa hiyo mimi nadhani ni kusitu mwanangu, jitahidi mwanangu, lete mahari mapema ili mwazibe midomo wabaya wenu, sawa eh? Mama nimekusikia, sijali. Naahidi nitalitekeleza hilo hivi karibuni. John alisema huku hatia ikiwa imemtawala. Akaaga. Kauli ya mama yake Dina kuhusu mahari ilimweka John kwenye angalizo la awali kuwa kama angekuwa ameilipa mahari hiyo,
angekuwa na nafasi ya kumkabidhi moja kwa moja Richard huko Arusha anakokwenda, na angeweza kumpa onyo la kutojihusisha kimapenzi na Dina. Lakini kwa kuwa bado hajalipa mahari hiyo, hakuwa na haki yoyote ya kumkabidhi Richard. Uamuzi wowote wa kumfanyia rabsha Richard, Richard angeweza kumchukulia hatua ya kumpeleka polisi. Johnny alianza kwenda kazini ambako alitoa udhuru na kupewa ruhusa ya siku tatu bila malipo. Huko kukamchelewesha kuwahi kwenda kituo cha mabasi. Alipofika aliyakuta mabasi yote yakiwa yamejaa, kukawa hakuna nafasi ya kuongeza abiria. Akalazimika kupanda basi linaloishia mji mdogo wa Chalinze, ambako aliteremka na kwenda kusimama njia panda ambako hupita mabasi yanayokwenda Tanga, Arusha, Mombasa na Nairobi. Huko akafanikiwa kupata nafasi kwenye basi litokalo Morogoro ambao lilikuwa likienda Arusha. Baada ya safari ndefu ya kilomita kadhaa, basi lao likalazimika kusimama kwa muda wa dakika 10 mjini Mombo kwa ajili ya chakula cha mchana. Johnny aliteremka kutoka kwenye basi lakini hakwenda kula chakula. Ilikuwa ni kawaida yake akisafiri huamua kutokula hadi aitimishe safari yake. Kwa hiyo Johnny aliamua kuagiza soda. Wakati akinywa soda, simu yake iliita. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dina. Simu hiyo ikamchanganya, akasita kuipokea moja kwa moja. Alikuwa hajajiandaa kiakili kuzungumza naye. Akahisi kama vile Dina amemuona hapo mjini Mombo, akiteremka kutoka kwenye basi. Akagundua alikuwa akipoteza muda kwa kujituhumu kipumbavu. Akaipokea simu. "Hai," alisema. "Vipi mambo?" Dina alisema kwa kuchangamka. "Huku poa, ni kama ulivyokuacha tu," John alisema kwa sauti tulivu, lakini akilini hakukuwa na utulivu. "Vipi huko?" "Huku mzigo tu." "Kuna jipya lolote?" "Ah, litoke wapi?" Johnny akapata akili ya kuuliza. "Hivi huwa mnapiga kazi kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi?" "Huwa tunapiga hadi saa 11 hivi, baada ya hapo tunarudi hotelini." Johnny akawaza kama atawahi kufika Arusha angalau kwenye saa 12 za jioni, basi kwenye muda wa saa 2 usiku angeweza kumfuata Dina hotelini, na huko angemchukua na kwenda naye kwenye hoteli ambayo angefikia. Labda vinginevyo Dina amuombe walale pamoja kwenye hoteli ya Masai Shed alikofikia. Lakini wazo hili la pili kidogo alijikuta akilitia wasiwasi kutokana na kutojua kama Dina na Richard wanalala chumba kimoja au kila mmoja ana chake. "Aha, sawa. Vipi kazi lakini, sio za kukuchosha sana?" John alisema baada ya kuridhika na hesabu zake. "Ni kiasi tu," Dina alijibu kwa sauti ya maringo. "Jamaa vipi, kashati ya timu?" Johnny kwa mara ya kwanza aliuliza swali lililomlenga Richard kwa aina ya utani. "Nani Richard?" Johnny akagundua swali la Dina lilikuwa la kuvutia pumzi kulijua swali hilo. Aliamini hakukuwa na sababu yoyote ya kuuliza hivyo wakati alikuwa akijua ni nani anayeuliziwa. "Ndiyo," alijibu Johnny. "Nasikia ameingia leo," Dina alisema. Sasa hasira ikachana kwenye moyo wa Johnny. "Anandanganya," aliwaza na kulaani kwa kumalizia na tusi. Ilibaki alimanusura ashindwe kudhibiti akili yake, na alikwisha anza kuinua ulimi wake kutaka kusema mbovu kupitia kwenye simu, lakini ghafla busara ilimjia akajizuia. "Kwa hiyo hamjaonana?" alisema huku akilazimisha akili yake itulie. "Bado sijaonana naye, labda nitakaporudi hotelini huenda nikamwona kama na yeye atakuwa amefika huko." Likawa eneo jingine la Johnny kujizuia baada ya kuongopewa tena. "I see," alisema kwa unyonge na kutamani kuaga ili akate mawasiliano. Lakini akashindwa kufanya hivyo kwa kuogopa Dina asija akaingiwa na hisia za mashaka na kujiona anashtukiwa. Lakini pia istoshe, Dina ndiye aliyekuwa amepiga simu. Kwa hiyo atalazimika asubiri hadi Dina mwenyewe atakapoaga kwenye simu. "Okay Johnny, nitaka tu kusikia sauti yako tu, huenda baadaye usiku nikakupigia tena," Dina alisema. Johnny akashukuru Dina alivyotamka hivyo. "Poa Dina, hata mimi nimefurahi kusikia sauti yako."
Aya poa, asante, badaye sasete. Poa. Wakakata mawasiliano. Johnny akasikitika peke yake huku akirudisha simu mfukoni. Waliwasili mjini Arusha, mwanga wa jioni ukiwa umeshapotea, na Johnny alipoiangalia saa yake ikaonyesha zilikuwa zimebaki dakika chache tu kufika saa 12:30. Alipoteremka kwenye basi akakumbana na baridi kali, akakodi taksi haraka kabla baridi haijatawala mwili wake. Akapelekwa kwenye hoteli moja ndogo iliyokuwa mitaa kadhaa kutoka stendi. Aliingia hotelini na kukaribishwa. Utakaa siku ngapi? Mhudumu wa mapokezi alimuuliza Johnny. Ni siku moja tu. Nadhani kesho asubuhi naondoka. Johnny alipewa chumba kilichopo ghorofa ya kwanza. Huko chumbani, Johnny alioga haraka haraka, yalikuwa maji ya moto na yaliweza kurudisha uchangamfu uliokuwa umepotezwa kutokana na uchovu wa safari. Akabadili shati, akavaa fulana nzito ya baridi. Kingine alichokibadilisha ilikuwa ni chupi, lakini suruali alirudia ile ile aliyokuwa amesafiri nayo ambayo ilikuwa ni jeans. Baada ya kubadili hizo nguo, Johnny alifikiria kwenda kula, lakini akalipuuza wazo hilo baada ya kuwaza huenda atakapokutana na Dina, Dina anaweza akamkaribisha chakula cha usiku kwenye hoteli ya Masai Shad. Hakuwa na uhakika na hali ambayo angekuta huko, lakini alikuwa na matumaini Dina asingeweza kumletea ubishu wote wakati wa mazungumzo yao. Johnny alizitoa dawa kutoka kwenye begi, dawa hizo ambazo alipewa na mganga. Akaziandaa juu ya meza. Akiwa amekaa kwenye kochi dogo la humo chumbani, alizitia pamoja dawa hizo kwenye mkebe mdogo wa plastiki na kuzichanganya. Baadaye akachukua kichupa kidogo chenye mafuta na kuyachanganya mafuta hayo pamoja na zile dawa. Akaanza kuzichanganya tena, na wakati huo huo akitia nia iliyokusudia kumfanya Dina pindi watakapokutana naye, akili yake Dina ipumbazike. Baada ya kuimaliza shughuli hiyo, akaingia hatua ya kujipaka dawa hizo usoni na mikononi hadi aliporidhika. Akaenda kujiangalia kwenye kioo kama kulikuwa na muonekano wote wa kuonekana zile dawa alizojipaka. Baada ya kuridhika hakuna dalili zilizoonyesha kuwa amejipaka dawa, Johnny akajiandaa kutoka. Alitoka hotelini na kukodi taxi iliyokuwa imeegeshwa kwenye bar iliyokuwa jirani na hoteli aliyofikia. Hakuwa mgeni wa mji wa Arusha. Hivyo mara tu baada ya kuingia kwenye taxi, akamwagiza dereva ampeleke kwenye hoteli ya Masai Shad. Richard ndiye aliyekuwa wa mwisho kumaliza kuvaa. Alikuwa amesimama mbele ya kioo akijiangalia alipokuwa akijifunga tai, huku Dina akiwa amekaa kitandani naye akimalizia kujivika hereni kwenye sikio lake. Ni muda mfupi uliopita watu hawa wawili walikuwa wametoka kufanya mapenzi na kisha kuoga na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kula chakula cha usiku, na baada ya kumaliza kula walikubaliana waende kucheza kamari kwenye kasino iliyomo humo humo hotelini. Richard ndiye aliyemshawishi Dina ili akaijue kamari inavyochezwa. Dina alikuwa hajawahi kwenye maisha yake kuingia kwenye kasino yote. Wote walionekana nadhifu na muonekano wao ulidhihirisha walikuwa ni watu wenye kuogelea kwenye maisha kifahari. Dina alikuwa amevaa gauni la jioni lenye kitambaa chepesi, refu, na ilifuata sambamba na muonekano wa umbile lake kuanzia kifuani hadi chini. Kwa yeyote ambaye angemuona asingekuwa na hoja yote ya kupinga ughali wa gauni hilo dukani na ulimbwende uliopo kwa msichana huyo. Licha ya muonekano aliyokuwa nao Dina ndani ya gauni hilo, lakini Dina alizidi kurembeshwa na vito vya thamani vya dhahabu yenye kiwango bora inayomeremeta. Shingoni alikuwa na mkufu mwembamba na mrefu wenye kito cha almasi iliyokuwa ikifanya miali inayong'aa kila alipogeuka. Masikioni mwake kulikuwa na hereni za mviringo mfano wa bangili, huku vidole vyake viwili vya mkono wa kushoto vikivikwa pete, moja yenye kito cha almasi na nyingine ilitengenezwa na mfano wa ua lichanualo. Kwenye maungio ya kiganja na mkono wa kushoto kulionekana bangili nne zilizolaliana, huku mkono wake wa kulia ukarembeshwa na saa ndogo nyembamba ya kike yenye thamani kubwa sana. Vito vyote hivyo vilikuwa mwilini mwake, zilikuwa ni zawadi alizonunuliwa na Richard. Vipi, upo tayari?
Richard alimuuliza Dina na kukitingisha kidogo kitanzi cha tai kwa ajili ya kuiweka sawa. Dina alinuka moja kwa moja kutoka kitandani na kusema, "Tunzetu." Wakatoka. "Vipi, tuendelee kusalimu pesa?" "Haya bwana." Walikaribishwa na mkuu wa mgahawa ambaye alikwishaanza kumzoea Dina na akawa anamuita kwa jina la Mrs. Richard. Walikaa kwenye meza ambayo ilikuwa imewekwa kibao chenye neno reserved, na mara baada ya kukaa mhudumu alikiondoa kibao hicho. Wote waliagiza chakula kilichofanana. Viazi vilivyokaangwa na kutiwa vitunguu vilivyokaangwa juu yake, na kuku wa kukaanga wa kuchovya na unga wa ngano uliochanganywa na mayai, pamoja na kila mmoja kujaziwa maji baridi kwenye glasi ndefu mfano wa puto zilizokuwa zimejenga ukungu wa baridi. Lakini pia Richard aliagiza mvinyo mweupe kwa ajili ya kusukumiza chakula chao. Baada ya kumaliza kula, Richard na Dina hawakuwa na haraka ya kuondoka mezani. Hawakutaka kuwa watu wa mwanzoni kuingia kasino. Waliamua kuagiza mvinyo mwingine na kuendelea kuzungumza kwa taratibu. Yeyote ambaye angeona asingesita kuwatabiri kuwa ni wapenzi wapenda nao. Johnny aliteremka kutoka kwenye taksi iliyokuwa imesimama sawia kwenye mlango unaoingia moja kwa moja ndani ya jengo la hoteli ya Masai Shad. Taksi ikaondoka na yeye akageuka kuangalia mlangoni. Wahudumu wawili wenye sare za kazi wanaopokea wateja waingiao walikuwa wamesimama ndani ya mlango wa kioo unaojifunga wenyewe pindi unapokaribiwa na mtu anayetaka kuingia au kutoka. Wote walimuona Johnny alivyoteremka kwenye taksi na wakawa wanamwangalia. Mara tu mlango ulipojifungua, Johnny akasikia harufu nzuri kutoka humo ndani. Ni harufu ya aina moja ambayo duniani kote utakumbana nayo mara tu ukiingia kwenye hoteli za kifahari kama hizo. Alipokuwa akiingia, aliwasalimia watu wale na wote waliitikia kwa nidhamu na kumkaribisha. "Mteja ni mfalme bwana," Johnny aliwaza baada ya hudumu wale kumuinamishia vichwa wakati walipokuwa wakisalimiana. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye hoteli hiyo, ingawa alikuwa akiona na kuipita kwa mbali wakati wa siku za nyuma alipokuwa akija Arusha. Aliingia ukumbini kulikokuwa na mandhari ya kupendeza iliyokuwa ikimulikwa kwa taa zenye nuru hafifu ambayo miali yake ilichomoza kutoka kwenye matundu madogo na membamba yaliyopo kwenye dari iliyonakishiwa kwa ujenzi wa kisanii. Kwenye ukumbi huo ambako kulikuwa na ukimya uliovunjwa na mziki mororo wa ala tupu uliosikika kwa sauti ndogo, eneo hilo lilikuwa na sofa za kupendeza ambazo baadhi zilikuwa zimekaliwa na wateja, wengi wao wakiwa ni wazungu. Pia kulikuwa na matangazo ya huduma mbalimbali yaliyokuwa yakiwaka kwa kunakishiwa na taa za rangi kwenye baadhi ya kuta zilizomo humo ndani. Johnny akaliona ni eneo alilokuwa akilihitaji, eneo la mapokezi ambalo lilikuwa lipo mbele yake. Kwenye meza ndefu iliyojengwa na muundo wa upinde kulionekana baadhi ya wateja waliokuwa wakihudumiwa na wafanyakazi watatu idara hiyo ya mapokezi. Wafanyakazi wote watatu walikuwa ni wasichana warembo wenye sare za kazi zilizofanana. Johnny alikwenda kusimama kwenye meza hiyo na kusubiri mmoja wa wafanyakazi hao amalizane na baadhi ya wateja waliokuwepo hapo. Akapatikana mmoja aliyemwendea Johnny. "Karibu, nikusaidie nini?" Msichana huyo wa mapokezi alimwambia Johnny kwa lugha ya Kiingereza. "Nataka kuonana na mgeni wangu kati ya Richard Kane au Dina." Johnny alisema kwa kujiamini kwa kutumia lugha ya Kiingereza ambayo hakuwa na umahiri nayo sana. Msichana akainua simu na kupiga, akaonekana kusikiliza kwa makini, akairudisha. "Hawapo chumbani, nadhani watakuwa restaurant kwa kila chakula cha jioni." Msichana huyo alisema. "Hawapo chumbani?" Johnny alishangaa. "Vipi, naweza kwenda kuwaona? Mimi ni mfanyakazi mwenzao," alisema na kujaribu kuificha taharuki aliyoipata. "Unaruhusiwa, ndio, unaweza kwenda kuwaona," msichana alisema na kuonyesha kumalizana na Johnny. Akataka kuondoka kwenda kuhudumia wateja wengine walioko katika eneo hilo.
Samani, lakini unaweza kanielekeza? Mana sijue restaurant yenu ilipo. Johnny aliwahi kusema kabla msichana yule hajaondoka. Msichana akamuelekeza. Asante. Johnny alisema. Unakaribishwa. Msichana alisema na kuonyesha tabasamu bandia la kikazi. Kisha akamfuata yule mgeni aliyekuwa amewasili. Pamoja na kuwa alitarajia kitu kama hicho kingeweza kutokea, lakini ule ukweli uliojitokeza kutokana kauli ya yule msichana wa mpokezi kutoa kauli ilionyesha kuwa Richard na Dina hawakuwepo chumbani. Ilimdhihirisha Johnny kwamba Richard na Dina walikuwa kikaa kwenye chumba kimoja. Ikawa kama vile jambo hilo hakuwahi kulifikiria kabla. Udhihirisho huo uliomdhihirishia kuwa Richard na Dina walikuwa kitumia chumba kimoja ulimchanganya sana. Hasira na wivu vilimjia kwa wakati mmoja, na alijishangaa jinsi alivyoweza kujizuia mbele ya yule msichana kutuonesha kuchanganyikiwa aliko kupata. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwendea mbio wakati alipokuwa akielekea katika rifti itakayompeleka kwenye ghorofa ulipo mgahawa ambako ndiko alikoelekezwa waliko Richard na Dina. Mkanganyiko uliokuwa kichwani mwake ulimfanya ajihisi kutamani kumuoa yote kati ya Dina au Richard. Akili yake ilimtuma kutokubali uzoba aliokuwa akifanyiwa na watu hao. Akiwa amesimama nje ya mlango kuisubiri lifti iwasili, Johnny airudia kama mara mbili au zaidi kushusha pumzi za hasira, kama vile afanyavyo mtoto mwenye hasira aliyetoka kulia kwa ghadhabu. Alijaribu kuituliza akili yake na kujihisi kama anayeshindwa kuidhibiti. Subra yake ya kuisubiri lifti ilimfanya asitulie sehemu moja. Alizunguka huku na kule na kuiona lifti hiyo ikichukua masaa kadhaa kuwasili. Lifti ikawasili. Akaingia. Lifti ilimchukua na kwenda kusimama kwenye ghorofa yenye mgahawa. Johnny alitoka akiwa na baadhi ya wateja wengine waliokuwa akienda kule kwa ajili ya kupata chakula na mambo mengine. Yeye na wale wateja kwa pamoja walikaribishwa na msimamizi wa huduma za mgahawani. Sorry, nataka kuonana Richard Kane. Nimeambiwa yuko huko na kula. Johnny alimwambia mkuu wa mgahawa aliyekuwa ameanza kumuonyesha meza ya kwenda kukaa. Yesu wangu. Dina alisema na hapo hapo kuonyesha kushtuka wakati uso wake ukiwa ameuelekeza mlangoni ambako wateja walikuwa wakiingia. Kitu gani? Richard aliuliza na kuangalia alikokuwa akiangalia Dina. Akaonekana kutokigundua kilichokuwa kimemshtua Dina. Vipi? Aliuliza tena huku akirudisha uso wake kumwangalia Dina. Dina alikuwa bado akiangalia mlangoni. Kisha kwa sauti ndogo kama vile alikuwa anaongea peke yake, akasema kwa kifupi, "Johnny." Ndipo Richard akapata mshtuko ulioungana na kitendo cha kuangalia tena mlangoni. Kauli yake ikapotea baada ya kumuona mkuu wa mgawa akimuonyesha Johnny mahali walipo. Johnny akawa kama aliyezubaa huku akiangalia upande walipo Richard na Dina. "Wacha nimfuate kule kule." Dina alisema ghafla na kuinuka. Wewe wala usinuke kumfata, mwache tu aje hapa hapa. Richard alisema na kumzuia Dina kwa kumshika mkono. Richard alishaingiwa na wasiwasi kunaweza katokea patashika kati ya Dina na Johnny endapo wangebaki peke yao, na ndio sababu ya kumzuia Dina. Lakini pia alikifanya kitendo hicho kwa sababu alikuwa akijiamini kupigana. Aliwahi kuchukua mafunzo ya karate wakati alipokuwa akisoma Uingereza. Hata hivyo, alishakuwa na zaidi ya miaka miwili tokea aliposimama kuendelea na mafunzo hayo, na hakuwa na mazoezi ya aina nyingine yote tokea alivorudi nchini. Hata hivyo, aliamini angeweza kumdhibiti Johnny asimfanyie fujo yote Dina kama angewafuata hapo. "Wewe niache tu nikazungumze naye," Dina alisisitiza kwa kujiamini. Richard akamwachia. Dina akaondoka na kuharakisha kwenda kumkabili Johnny kabla hajaingia eneo la ndani zaidi na mgahawa lenye wateja waliokuwa wakila chakula. Akiwa amesimama huku akimwangalia Dina aliyekuwa akimjia, Johnny alishindwa kuamini kama anemona hapo alikuwa ni Dina yule yule aliyekuwa akimlilia viapo vya uaminifu. Alijiona kama aliyekuwa amemwangalia Dina mpya mwenye uzuri uliongezeka ghafla, kiasi kwamba hata baadhi ya wateja waliokuwemo humo mgawani walikuwa wamegeuka kumwangalia. "Bwana we,
Mambo yanazidi kuwa matamu. Unahisi Dina alienda kufanya nini ama alienda kumfanya nini Johnny mara baada ya kuondoka kwenye meza aliyokuwa amekaa na Richard? Unahisi nini kiliendelea kwenye huo mgahawa? Tufunge mlango wa nane ama tuishie hapa katika simulizi hii sehemu ya nane iendayo kwa jina la Wivu. Tukutane sehemu ya tisa kufahamu kipi kiliendelea hotelini hapo ama kwenye huo mgahawa. Je, John alileta vurugu? Je, Dina alimkana John mbele za watu? Mi sijui. Tutajua sehemu ya tisa. Muda wote huo ulikuwa nami Lucas Lumbasi kutoka hapa Simulizi Mixi. Bye bye.